Kuna usemi unasema livumalo kwa wema kuna siku litavuma kwa ubaya pia. Ndivyo hivyo ambavyo penzi la Kajala na Harmonize ambavyo limevuma kwa wema na umaarufu mkubwa kati ya hodari hawa ambao wamekuwa ni wakongwe katika tasnia zao. Lakini tukija katika jambo ambalo limeendelea kushika headlines zaidi kupitia social network, nazungumzia Instagram, lakini na mitandao mingine sasa hivi limeshika hatamu zaidi. Kuhusu Harmonize tumburiwa na Livan kwa ile comment ama posti ndefu ambayo imepostiwa katika page ya Instagram ya Livan kumshukia Harmonize, ambacho membraumu kuhusu kutoka kimapenzi ama kudaiwa kutoka kimapenzi na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala ambaye alikuwa ni baba wa kambo. So tukiangalia alijiwe lile ambalo Harmonize alimpiga nalo Livan ndo limegeuzwa kwa namna ile. Ukiangalia miondoko ya message ambayo aliandika Livan na Harmonize kwenda kwa Livan ndo vile ambavyo Harmonize naye ameandikiwa na Rayvanny kuja kwake. Tunaona miondoko ndo ile, haja edit sana. Kwa sasa alisisitizia kuwadhalilisha wanawake, je jamii itamuonaje, na vile ndivyo navyo ambavyo Harmonize alikuwa akimshutumu sana Rayvanny kwamba je jamii itamuonaje, je wazazi watamuonaje, je wanawake vipi, naombe msamaha wanawake. So kidogo imekuwa imeenda viral zaidi, lakini hebu turudi nyuma tuende mbele. Tuangalie ukweli zaidi kuhusiana na jambo hili. Ni siku chache ambazo zimepita, kama si mbili basi ni tatu, Kajala na mwanae Paula hawapo hapa nchini Tanzania. Wapo sasa hivi kwa ndani ya takriban mwezi mmoja wapo kule Dubai katika hoteli moja ya kitalii kubwa mno, tena ya gharama zaidi. Wanakula bata kwa muda wa kuweza kurefresh mind na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa issue ambayo inasugua vichwa ambayo sasa hivi ni tunapaswa kujiuliza zaidi ni kuhusu hizi post ama hizi message ambazo alitumiwa Paula, lakini sasa hivi hizi posti tunaziona anaziposti Livan. Tunaona kama ni Kajala katumia fimbo ama Paula katumia fimbo yake kuweza kumwadhibu Harmonize kupitia upande pinzani. Tunaona sasa hivi tunakuwa na team Mondi na team Kondegen. So tunaona Wasafi na Kondegen vitu very tofauti, lakini baada ya Paula na mamake walihamia Kondegen baada ya Kajala kuwa na Harmonize ambaye ndo CEO wa Kondegen. Tunaona huu tofauti kwa sasa kuwa umejibadilisha ama umejivua zaidi na kutumia upande mwingine kuweza kuonyesha madhaifu ya Harmonize. So tukija katika zile posti ni kwamba si kweli kwamba labda hizi posti ameweza Livan kasoma hizi posti kwenye simu ya Harmonize. Si kweli, bali ni kwamba Livan amefanya kutumiwa na mtu fulani. Swali, je mtu fulani huyo aliyetuma hizi message ni nani? Halafu pia na ukweli mwingine ambao umejificha kati ya hivi ni kwamba wale wameamua waondoke ama wawe nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuupisha nafasi ya kulipuliwa. Yani wameamua watumie field yao ya nje kuweza kumlipua mtu fulani, kwamba wametoka nje ili likilipuka wasiwapo hapa Tanzania, yani wawe nje ya Tanzania. Lakini pia tukiangalia katika zile miondoko za zile message ambazo zimepostiwa na Livan kwa upande wa Instagram kama kwa mfumo wa picha hivi, zile posti ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni za Harmonize 100%, kwa sababu tunajua Harmonize mtu mmoja fulani ambaye sasa hivi huwa anatumia Kiingereza sana, na Kiingereza chake si cha kawaida kama hiki tunachokijua, ni Kiingereza chake cha Kimarekani zaidi, kile gonna nini. Tunaona hizi posti ni real kabisa, zimeandikwa na Harmonize anavyokuwa anajisifia kwamba yeye ni mtamu zaidi na vitu vingine. Lakini pia moja katika kitu ambacho kimewaacha hoi watu wengi sana ni kuhusu ukweli ambao Harmonize ameuandika hapa na kudai kwamba anamlaumu Paula kwamba sasa hivi umebadilika, haunipendi kama zamani. Kwa hiyo ni kwamba ni ukweli ambao ulijificha kwamba ni live na Harmonize alikuwa anatoka kimapenzi na Paula wa Kajala. Ni 100% kwa sababu wanadai kwamba sasa hivi haunipendi kama mwanzo. Sasa hizi tetesi kwa kumbukumbu baada ya watu wawili hao kuingia kwenye mapenzi, tumeona watu wengi sana wakiwa wanashutumu upeo. Wengine walikuwa wanasifia sana kapo hii, lakini wengine wakasema tena ajiandae hapo mbeleni
atakuja kimtokee puani Paula, kwa sababu si kweli kwamba Kajala na Harmonize watadumu, na lazima Harmonize atageukia upande wa pili, na kikweli waliotabiri watu ndo yamekuja kutokea kwa sasa. Lakini swali ni kwamba je, inafika wapi? Kwa sababu ingekuwa ni uongo issue hii, kwa sababu Harmonize mwenyewe anajifanya hajui kinachoendelea, lakini amekuja na kuanza kufanya mambo yake, yani anajisahaurisha kama hakuna kilichotokea. Lakini kiukweli issue inaenda viral zaidi, lakini kama si kweli angeweza kuja juu na kuweza kulidadisi. Kama ni mfuatiliaji wa umbea sana ama habari hizi kwa hapa Tanzania, siku kadhaa tena kipindi cha ambacho kinaendeshwa pale Clouds ambacho kinaitwa ICU. Kipindi cha ICU kimekuwa kinakashifiana ama wanakoromeana na Harmonize kupitia posti ambazo wanazitengeneza kwamba wanataka kuposti kumtumbua, lakini ilikuwa ni ngumu. Sasa anawatishia kwamba ole wenu mniposti kuhusu hizo habari. Sasa tunaona ukweli umekuja kuanikwa na Livan kwa jiwe lile. Hebu kwa mtazamo wako wewe unaonaje? Unaona hii issue nimepangwa kuja kumumbua Harmonize ama ni vipi tofauti ninavyowaza mimi? Hii ni Jiriwas TV, naitwa Swahili sana Jiriwa. Acha comment yako chini ya